Ghetto praise mi ste ke swagwi rogam kuni priwe jidalo mara utat kujina wosi kuna wewe ni who dat banja baga ni madua moko tolo ina million kwa kweng charge se kama chetu kicheng kwa igrong si making atuzip kuwa sip tukisip NC noti dread si mabingi wako kinky frenemy na wabon kawa rena si wazinga tugwa isi mapikni ukunje wanangamni wareng wananja kungumi wegze kasi vye dufuto na deluxe wana